kama mambo ya fujo hapa ndio uwanja wa fujo, tuntuliza tu. Wakileta noma, noma twasijua. Wakileta ngware, ngware twasijua. Ati ho, tutamshika wa Aisha Juma tumfanyie kitu jini, tumfanyie kama nkufanywa nilifanywa zamani. Kwa hivyo hayo mimi hayanitishi. Kawaambieni. Kawaambieni Aisha Juma si bikira. Sawa sawa. Kwa hivyo hayo wanaoyapanga muambie kabisa, Juma ansema yeye si bikira. Kama majipanga jipangeni vizuri, mwe na uzito wa kutosha. Yeye awacha kubweka huku. Asimtaje Joho, asimtaje Kingi. Eti ho Joho ananipenda, ana shepu ya kupendwa Joho yule. Eh? Vile mnavyomuona Aisha Juma, anatoshana na Joho ama Kingi? Hajatoshea bado. Wacha aende akameze vidonge angalau apanuke, ndio tukamwangalia. Kila ukikaa hali ya Sanjo, hali ya Sanjo, hali ya Sanjo umpati. Umpati ma hali ya Sanjo. Kweli wasohaya wanamji wao. Mtu ambaye fadhilaka pundaka. Chama cha ODM ndicho kilichokuweka pale ulipo. Chama cha ODM kikosema pa. Na wewe kama ni mwanamke wa kisawasawa, andika resignation letter. Useme mimi natoka na mimi ni mama nganga wa kisawasawa, tuende by election hapo Malindi. Tukuonyeshe cha mtemakuni na wembe itakuwa ni ule ule. Kila saa panganga tu, panganga tu. Kama wewe kweli unajiamini, toka katika chama cha ODM. Tukuonyeshe. Ujue kama sisi tuko majemedari chonjo sana wa kulinda chama cha baba na kulinda handshake ya Uhuru Muigai wa Kenyatta. Kwanza kama katibu, mimi simtambui Aisha Jumwa kama mbunge wa ODM kwa sababu tayari tulimfurusha chama. Yeye yuko pale kwa sababu alipatiwa agizo la mahakama asalie kama mbunge, lakini yeye si mwana ODM. Nilimsikia anasema hapa ati watu tunampangia hila, eti sijui tumshike tumnajisi. Hata kama wewe ni wa kunajisi, si unaangalia mtu unanajisi? Mimi kama mwanaume Mluya nawaambia, hata kazi ile tunafanya kwa kitanda tunaangalia vitu ambavyo vinalika bwana. Hakunajisi wewe, nani Aisha Jumwa? Labda ujinajisi wewe mwenyewe. Ukijiangalia kwenye kioo, sisi tunakula vitu vimekolea bana. Kama ni lazima kitu kiliwe, tafuta kitu ambacho kikipika kinaivika. Hiyo yake utachemsha siku ngapi ndio ikuwe tayari kula bana. Sisi hatuna haja na wewe. Kiuno chako ulichobeba ndani ya kiuno hicho hatuna shughuli nacho. Tulimalizana na wewe,